Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru huyu Yesu kwa sababu ameniwezesha tena kupata hii nafasi hata pia mimi nami kuongea. Hakika ni neema yake. Kuna wengine wametamani siku kama hii ya leo wapate kuongea, hawakuweza. Lakini neema ya Yesu inafanya kazi. Nami namshukuru huyu Yesu kwa sababu amenikumbuka. Pia wewe akukumbuke siku ya leo kwa jina la Yesu. Sasa basi, wengi wameshanizoea kusikiza mambo ya ndoto. Lakini leo mimi sitaongea kuhusu ndoto. Leo ningetaka sana na nimependezwa sana kuongea kuhusu ugonjwa wa corona. Hakika imetabiriwa. Sio mimi niliyetabiri kuhusu ugonjwa wa corona. Nitakuwa ninakudanganya. Lakini katika Biblia ugonjwa wa corona ulitabiriwa. Haukutajwa ugonjwa wa corona kwa Biblia. Lakini iliandikwa na imeandikwa siku hizo za mwisho zitakuwa siku za hatari. Lakini wale wenye imani wataendelea na ushindi wakimungoja bwana harusi. Wale waliofua mavazi yao wataendelea kumungoja bwana harusi. Na Biblia linasema kutakuwa ishara za ajabu. Lakini uchungu bado. Kwa hivyo inaonekana hata haya ambayo yanapitia tunayaona, tunayapitia kwa sasa. Hizi ni dalili, lakini uchungu bado. Hizi ni dalili za mwana kondoo. Ako njiani, lakini uchungu bado. Haya, lazima utajiuliza maswali. Useme huyu Masi amesoma wapi pale panapotujulisha ya kwamba huu ugonjwa wa corona umetabiriwa. Biblia linasema kwamba hizo siku basi kutakuwa na njaa ya neno. Mutalitafuta neno mutalikosa. Na hivi sasa makanisa yamefungwa. Unasikia kwamba hakuna kusanyiko, hakuna nini, hakuna watu kuonekana kwa makanisa wakiomba. Na imeandikwa ya kwamba siku hizo mtalitafuta neno. Mtalitafuta neno na mtalikosa. Kutakuwa na kiu ya kutaka neno. Inahuzunisha mpendwa, kwa sababu kama watu wa kama watu wa serikali hawaoni umuhimu wa maombi ndani ya kanisa, inahuzunisha. Lakini pia tuwasamehe bure, kwa sababu imeandikwa. Wewe jiulize, kwa nini huyu Yesu Kristo alipigwa mijeledi, aliuawa, alifanywa yote, na alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa na power ya hata kuwaua wale maskari. Lakini kwa nini yalifanyika hayo yote? Yalifanyika ili Mungu atukuzwe. Na haya yote yanafanyika pia ili Mungu atukuzwe. Si kwamba hakuna uombezi, si kwamba hakuna manabii wa kutabiri kwamba huu ugonjwa umetoka hapa na siku fulani huu ugonjwa utaisha, au mwaka fulani huu ugonjwa utaisha, au huu ugonjwa fulani anaitwa fulani ndo alisababisha huu ugonjwa. Si kwamba hakuna manabii,
Lakini kwa sababu imeandikwa, basi itabidi maandiko yatimie. Na sasa ni wakati wa maandiko yanatimia. Basi, tusome katika kitabu cha Amosi, ile Amosi 8, 11 hadi 12. Amosi 8, 11 hadi 12. Biblia linasema nini kuhusu siku za mwisho? Zimetajwa dalili nyingi, lakini hii dalili ya makanisa kufungwa watu wasiombe ndani ya kanisa, hii ni dalili ambayo hakika ni siku za mwisho. Tunastahili kutubu, tunastahili kurudi kwa maandiko, tunastahili, yani acha nisome nisije wakati wangu ukaisha. Biblia linasema Amosi 8:11-12, tazama siku zitakuwa, Bwana Mungu anasema, nitatuma njaa katika nchi, si njaa ya chakula wala kiu, wala maji. Biblia inasemaje? Nitatuma njaa katika nchi, sio njaa ya chakula, sio njaa ya kiu, bali itakuwa njaa ya neno la Mungu. Lakini kwa kusikia maneno ya Bwana, na watahangaika toka bahari hata bahari, na toka kazikazini hata mashariki, watapiga mbio huko na huko, wakitafuta neno la Bwana wala hawatalipata. Imeandikwa. Hakuna cha kulalamika sasa. Hakuna cha kusema itakuwaje. Imeandikwa. Yesu alipotabiri ya kwa, alipoambia watu ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka, aliwaambia kimfano. So alikuwa amewaambia kabisa ule ukweli ya kwamba nitakufa na siku ya tatu nitafufuka, lakini aliwaambia kwa mfano. Na kwa nini ilifika wakati Yesu akaomba mpaka akatoa machozi ya damu, lakini ilifanyika kulingana na lile neno? Hangeweza kupinga mipango ya Mungu kwa sababu ilikuwa imeandikwa. Ni masaa mpendwa, imeandikwa ya kwamba tutalitafuta neno tutalikosa. Tutatamani kuokoka, hatutaweza kuokoka, maana hakuna yule wa kutuambia kuhusu Yesu. Maana kwa sasa unaambiwa ubaki ndani ya nyumba, usitoke ndani ya nyumba. Haya, huyo pasta wako utamtembelea kwa kinyumbani. Unaambiwa kwamba usitoke ndani ya nyumba, na usiende kwa familia ya mtu, na usiende kwa kanisa. Ukionekana randaranda, mapolisi wako mlangoni. Sasa hii shida hii yote ni nini? Imeandikwa. Ukienda kubisha nyumba ya mtu, unataka kuingia ndani umsalimie, hata kama rafiki yako, anakwambia usinipe mkono narudi. Maana haturuhusiwi kutembeleana. Sasa utatembelea pasta wako lini, akuombee nini? Sasa inabidi usimame mwenyewe. Inabidi usimame mwenyewe. Utasimamaje mwenyewe kama hauna neno? Utasimamaje mwenyewe kama haujui kuomba? Utasimamaje mwenyewe kama hauna mafundisho? Unaona sasa? Ule wakati kulikuwa na freeness ya kwenda kanisa, haukuenda kanisa. Hauna neno, hauna mafundisho, hauna chochote. Na sasa shetani na jeshi lake wanashangilia, maana maombi yamekamatwa. Maombi yamekamatwa. Si kwamba jeshi la shetani litashinda, hapo huo ni uongo. Ni maandiko tu yanatimia, lakini shetani hawezi kushinda.
anashangilia kwa sasa akiona Wakristo hawatembeleani, akiona Wakristo hawendi kanisa, akiona maombi yamelala, akiona watu hawafungi saumu tena, yeye anashangilia. Lakini ni maandiko yanatimia na hawezi kufaulu. Hawezi kufaulu. Biblia inasema, nitafuteni sasa maana madamu ninapatikana. Wakati ule ule, kulikuwa hakuna hii shida ya kufungwa fungwa makanisa. Kulikuwa na muda mzuri wa kutafuta uso wa Mungu ndani ya kanisa. Hatukuwa na huo muda. Lakini Mungu aliye hai, bado huyo huyo anaishi. Sasa tufanyeje? Sasa tufanyeje? Maana hatuko makanisa haturuhusiwi kwenda kutembelea wachungaji, haturuhusiwi kuwatembelea, kila mmoja abaki kwa nyumba yake. Ni simu tu ndani ya nyumba. Halo halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo halo. Sasa tufanyeje? Haya, acha nikupe jibu. Tufanyeje sasa? Maana ni maandiko yanatimia dunia nzima. Maandiko yanatimia. Tufanyeje? Haya. Tuende katika kitabu cha nini? Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, ile Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 7 kuanzia 12 hadi 14. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 hadi wa 14. Tufanyeje na hili janga la corona? Maana linafanya watumishi wakae ndani ya nyumba, hakuna kwenda kanisani tena, hakuna kutembeleana tena. Nasemekana ukionekana unarandaranda, haya, utoe laki tatu. Yani, tumuinue Yesu kwa kila jambo. Haya, sasa acheni nisome. Hiyo mambo ya Nyakati wa pili 7 kuanzia 12 hadi 14. Bwana akamtokea Solomoni usiku. Akamwambia, nimesikia maneno ambayo uliyaomba. Na nimejifungulia pahali hapa kuwa nyumba ya dhabihu. Nikifunga mbingu isiwe na mvua. Tena nikiamuru zinge kula inchi. Au nikituma tauni katikati ya watu wangu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitaisikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponyesha inchi yao. Sasa unaona, kama ni zinge tuliziona. Afrika ilijaa zinge. Semekana mvua imenyeshe, mvua imenyesha. Mazinge yameenda mpaka sura za watu. Tuliyapitia yale. Sijui kama bado yako, lakini tuliyaona. Alafu sasa kumetokea hili janga lingine. Janga ambalo sasa basi hili ni janga baya. Ni baya, inaitwa international. Kama ni kasi ya Mungu, kama ni laana, basi ni laana ya dunia nzima. So tufanyeje? Biblia linasema, ikiwa watu wangu watanyenyekea na kutubu, basi nitawarudia na nitawarudia, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya inchi yao. Biblia linasema tutubu ndo Bwana aturudie. Tutubu sasa, ni masaa ya kutubu. Ni masaa ya kutafuta uso wa Mungu. Hata ukiwa ndani ya nyumba peke yako, maana huruhusiwi kwenda kanisani, utafute uso wa Mungu kwa kutubu. Maana Biblia linasema hata mwenye dhambi ajapokuwa na dhambi kama damu, atafanya nini? Atakubadilisha zile dhambi zako zote. Yaani utakuwa kiumbe kipya. Usipige mahesabu ni dhambi gani ulizitenda miaka iliyopita, juzi, jana. Sahau yote hayo.
rudi kwa magoti. Anza kuutafuta uso wa Mungu. Anza kuomba. Biblia limetuambia. Limesema wazi. Ikiwa watu wangu basi. Ikiwa watu wangu. Kama hizo zinge tuliziona. Na hiyo imeandikwa. Tumesoma vizuri. Tumesoma vizuri kama hukusikiza na kusomea tena. Bwana akatokea Solomoni siku akamwambia. Nimesikia maneno ambayo uliyoyaomba. Na jichagulia pahali hapa kuwa nyumba ya dhabihu. Nikifunga mbingu isinyeshe mvua. Tena nikiamuru zinge. Kama hizo zinge tuliziona. Tuliziona hizo zinge. Na labda tabado zinaendelea. Na kama sasa shetani aliona kwamba sisi tu. Yani kwa ufupi ni wakati wa kuomba. Kwa ufupi ni wakati wa kutubu. Kwa ufupi ni wakati wa kusahau yote tuliyofanya. Ni wakati wa kumwambia Mungu sasa tunatubu, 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 tunatubu. Tunatubu Baba, tunatubu. Nimekosa, nimefanya hivi, nimekosa, nimefanya hivi. Ni wakati wa kutubu. Maana imeandikwa, ikiwa watatubu, basi mimi nitawarudia. Ikiwa watatubu, acha nikusome hiyo mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Biblia linasema watanyenyekea. Wakiwa watanyenyekea na kutubu, basi nitasikia maombi yao. So inaonekana hata haya maombi tunayoyaomba bila kunyenyekea na kutubu hayafanyi kazi. Kwa hivyo tunastahili kuomba maombi ya kunyenyekea na kutubu ndo yafanye kazi. Lakini maombi ya viburi hayafanyi kazi. Maombi ya kusema ya kama mimi nimeitwa na Bwana, mimi ni mpako mafuta wa Bwana, mimi nikiomba nimeomba, hayo si maombi kwa sasa. Yale maombi anayoyataka huyu Mungu kwa sasa ni maombi ya kunyenyekea na kutubu. Maana hili janga la corona ni laana, laana dhambi. Dhambi tutubu, mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu yuko njiani. Mwana wa Adamu yuko njiani. Na haijulikani atakupata wapi. Atakupata kwa kilabu, haijulikani. Atakupata kwa bwana wa mwenzako, haijulikani. Atakupata kwa bibi ya mwenzako, haijulikani. Atakupata ukiiba, haijulikani. Atakupata ukiomba, haijulikani. Lakini kitu kipita tukijue, mwana wa Adamu yuko njiani. Atakuja akukute wapi, hilo ndo swali, utakutwa wapi wewe. Utakutwa katika kikao cha masengenyo. Utakutwa katika kikao cha kuambia watu uzuri wa kumuinua Yesu. Ni wapi atakukuta? Maana walisema kwa tungekuwa tunajua kwamba anakuja kesho, hata kama tumefungiwa makanisa, tungeenda mbio kwa hilo kanisa kuvunja milango, tungewadharau mapolisi, maana Yesu anakuja. Lakini alisema nitakuja kama mwizi, hakuna atakayejua. Sasa corona imefanya watu hawaendi kanisa. Je, atakuja akupate wapi? Utapatikana wapi? Ukitenda dhambi au ukiutafuta uso wa Mungu? Lakini jibu ambalo liko sasa ni la kutubu. Tutubu, tutubu, tutubu. Na tutubu kutubu bila kuchoka. Ni wakati wa kutubu. Haya. Kuna kitu kimoja wanafunzi wa Yesu Kristo mimi huwa. Yani nikisoma hii maandiko ninasikia raha. Ninasikia raha kwa sababu ule wakati wa dhuruba, wanafunzi wa Yesu Kristo walimuamusha Yesu Kristo. Walisema ona hii dhoruba, dhoruba, dhoruba. Sasa dhoruba ile ya wanafunzi wa Yesu wakati ule wa bahari imekuwa sasa ni dhoruba ya corona. Dhoruba ya corona, dhoruba ya corona. Biblia linasema waliona ya kwamba hawana uwezo wa kuzuia ile nini, ile dhoruba. Lakini walikuwa na imani ya kwamba watakapomwambia Yesu Kristo ya kwamba tunaangamia, dhoruba imetushinda nguvu, Yesu atafanya nini? Ataituliza. Sasa ni wakati wa kumwamsha Yesu Kristo. Sasa ni wakati wa kumwamsha Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo amelala ndani yako,
ni masaa ya kumwamsha tena ili hii dhoruba ya corona ifike mwisho. Ili hii dhoruba ya corona ifike mwisho. Yesu Kristo hakufanya mengi wala hakuongea mengi, alinyosha mkono tu na dhoruba ilipotea. Kwa hivyo hata leo hii hatuna haja ya kung'ang'ana. Tunapotubu na kugairi dhambi zetu na kusema ya kwamba inatosha Bwana, tunatubu. Tumeacha njia zetu, tumemkosea Mungu, tumefanya mengi, tumeacha zile njia za upendo wa Mungu. Lakini tunapoacha yote na kumwambia Yesu Kristo, angalia hii dhoruba ya corona inatuangamiza. Angalia hii dhoruba ya corona inatufanya hatuendi makanisani. Angalia hii dhoruba ya corona inaua watu. Angalia hii dhoruba ya corona imekamata dunia yote. Angalia hii dhoruba ya corona, Yesu amuka. Yesu amuka, Yesu amuka. Ni wakati sasa wa waombezi kumwamsha Yesu Kristo. Ni wakati sasa wa wanadamu walioitwa na kuitika. Amesema ule ukweli. Wale niliowaita kwa jina langu. Wewe kama umeitwa na Yesu Kristo, unajijua umeitwa. So kwa sababu unajijua umeitwa, basi uko na hizo power za kumwambia Yesu, tuliza hii dhoruba. Yesu, tuliza hii dhoruba. Ni wakati wa kutubu na kumwambia Yesu atulize dhoruba. Sasa tusome katika Mathayo 8:23 hadi 27. Naona muda wangu unayoyoma. Mathayo 8:23 hadi 27. Na wakati alipoingia chomboni, wanafunzi wake walimfuata. Na tazama, tufani kubwa ilikuwa baharini, hata chombo kilifunikwa kwa mawimbi, lakini yeye alilala. Chombo kilifunikwa kwa mawimbi, lakini Yesu alilala. Nao walikuja kwake, wakamwamsha wakisema, utuokoe Bwana, tunakufa. Utuokoe Bwana, tunakufa. Akamwambia, kwa nini munaogopa enyi wenye imani ndogo? Basi akasimama akahamakia pepo, na bahari ilikuwa kimya kubwa. Watu wakashangaa wakisema, huyu ni nani hata pepo wa baharini wanamtii? So wakati ule wanafunzi wa Yesu Kristo walimwamsha Yesu Kristo atulize mawimbi, yani ile dhoruba. Sasa dhoruba yetu leo ni corona. Dhoruba corona. Madukani unaona watu wanahangaika, hakuna salamu tena kwa mikono. Hata mtu unamjua lakini hataki kukaribia, maana anaogopa corona. Ni masaa ya kutubu. Ni masaa ya kutubu. Ni masaa ya kumwamsha Yesu atulize dhoruba ya corona. Ni masaa ya kujua ya kwamba imetabiriwa kutakuwa na kiu ya neno, na sasa makanisa yamefungwa, hakuna lolote. Imetabiriwa. Hakuna kulaumu mtu hapo, hakuna kusema presidenti fulani, hakuna chochote. Imetabiriwa. Mbona ule wakati wa Yesu Kristo alipokamatwa, hawakuweza kumsaidia wanafunzi wa Yesu Kristo? Hata walipokata lile sikio la yule mwana, wale askari mmoja, Yesu Kristo aliregesha lile nini? Lile sikio. Na waliona ile miujiza mikubwa. Baada ya kukatwa sikio, sikio liliregeshwa. Na waliona ule miujiza ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu kweli, na ako na miujiza mikubwa. Lakini kwa nini hawakuamini mpaka walifanya nini? Walimuua. Ni kwa sababu ilikuwa imeandikwa. Na hii corona imeandikwa. Imeandikwa. Ni masaa ya kutubu, ni masaa ya kurudia neno, ni masaa ya kujua ya kwamba sisi ni wateule wa Bwana, hakuna mabaya yatatupata, maana sisi tunamngoja mwana kondoo akiwa yuko njiani. Tumejitayarisha, tunamngoja kwa jina la Yesu. Acha hiyo dakika tano ambayo ni imebaki, nikwambie ushuhuda. Sisi wa Kristo tumepotea. Wewe jiulize, kwa nini hii corona inaua wazee? Wewe jiulize, kwa nini hii corona ilikuja kuua wazee? Wewe jiulize maswali.
Kwa nini inaua wazee? Ni kwa sababu kuna kitu wewe hukijui, mimi nimekiuliza mpaka nitakijua. Nimeuliza bwanangu mimi. Nikasema nieleze. Ule wakati wa baba zako na manyanya zako na manini huko nyuma huko miaka mia, ulikuwa mulikuwa yani watu walikuwa wakiishi vipi? Mimi niliuliza maswali. Bwanangu alinitia moyo. Aliniambia siku hizi watu wanaishi wakisema ni nini ni generation. Lakini hii generation mpya ambayo tunasema tuko katika generation ni generation ambayo imepoteza mwelekeo wa Yesu Kristo. Nilimwambia kwa nini hii ni generation ambayo imepoteza nini? Imepoteza mwelekeo wa Yesu Kristo. Aliniambia walipokuwa wadogo, anakumbuka vizuri sana. Mababu zake na manyanya zake, babake na mamake. Ilikuwa huwezi kuenda kanisa wewe. Yani na nguo ile ambayo umeenda nayo maybe, yani walikuwa wana hii desturi hii. Nguo ya kanisa ni ya kanisa. Haiwezi enda pali pengine. Ikifika Jumapili, unaenda kwa kabati yako, unasema hii ni nguo yangu ya kanisa. Kiatu cha kanisa ni cha kanisa. Huo ulikuwa huo wakati huo. Alafu, ilikuwa mkitoka kanisani. Munaenda nini? Munaenda kwa familia. Munakaa, munaongea kuhusu Yesu. Munafurahia kuhusu Yesu. Siku hizi, huo moto umepungua. Huo moto wa kusema hii ni nguo ya kanisa umepungua. Huo moto wa kusoma neno kwa familia mkitoka kanisa kabla hamjalala, haya mnaongea kuhusu Yesu umepungua huo moto. Alikuwa ananielezea maisha ya yeye na familia na mababu zake. Anasema alinitia moyo na nimefurahia kwa kunitia moyo. Alisema unaona walikuwa wakienda restaurant. Hata kama wanakunywa nini? Wanakunywa cola. Wataambiwa tufungeni macho, tufanye nini? Tuombe hii cola ndo tukunywe. Siku hizi watu wakienda restaurant, hakuna mambo ya kuombea chakula tena, au hakuna mambo ya kuombea vinywaji tena. Aliniambia siku hizi kuna kitu inaitwa prost. Unaona? So, shetani alibadilisha maombi ya Wakristo, wakiingia hata wakikaa kwa nyumba wakiwa wanakunywa vinywaji, hakuna maombi tena, hilo jina wanagongana glasi kwa glasi. Yani, hiyo maombi alikataza. Hakuna cha kuombea chakula tena. So, aliniambia vitu vingi ambavyo wakati wangu umeisha, lakini kitu kimoja acha nikwambie. Kitu chengine aliniambia walikuwa wanaogopa dhambi. Maana wazazi walikuwa kila wakati wanawafundisha kuhusu dhambi. Kwa hivyo walikuwa wanaogopa dhambi. Ni mambo mengi alinielezea ambayo nilipata kujua. Sasa shetani anataka kuondoa hii generation ya watu ambao walimjua Mungu vizuri, ili hii generation ya ambao wanajiita madonticom iwe itamalizwa mbio mbio na shetani. Mubarikiwe, muda wangu umeisha. Mubarikiwe, niko na ushuhuda mwingi. Mimi niliuliza maswali mengi sana, nilifatafata watu, niliuliza maswali mengi kuhusu Kristo wa zamani. Kwa hivyo mubarikiwe sana na nasema asante. Mubarikiwe, time yangu imeisha. Yesu anampenda na msonge mbele kwa jina la Yesu. Amen.